Lakini pia kumekuwa na tabia baadhi ya viongozi, tumeelekezana hapa hakuna kulipana keshi. Keshi ndio zinaleta vishawishi vya watu kuingiza na mikono. Lakini wanachama wakiwa wameleta akaunti namba zao mkawawekea kule kule benki, inapunguza vishawishi lakini inaondoa riski ya kuporwa njiani. Lakini kumekuwa bado na hiyo tabia ya watu kubeba hela keshi, magunia ya hela unaenda kulipa. Ukiporwa njiani unafanya nini? Hiyo nilikataza, lakini watu wamerudia. Ndio maana nasema tunaambiana kwa wema, kwa upole. Nimeongea mara ya kwanza, leo naongea mara ya pili. Sitegemei msimu ujao nione watu wamebeba keshi. Naongea hivi ninamaanisha, kwa sababu mmenisumbua, mmenisumbua sana. Si wote, lakini ni baadhi ya uncles ambazo wamefanya mpaka dakika ya mwisho tunahangaika kutafuta hela za wakulima, lakini tunazitafuta kwenye mifuko yao. Ushinga we! Napoongelea uadilifu, nirudi kwenye masuala ya unyamfu. Mnawabambikia wakulima, mnakata kilo nyingi sana za wakulima mkisingizia unyamfu. Kwenu unyamfu upo, na naamini kuna sheria kwamba kiwango gani kinakatwa unyamfu kiasi gani. Utashangaa kuna mkosi mpaka kilo damu 20 kwenye 100 mtu anachukua. Kwenye kilo 100 mtu anachukua kilo 20. Sijui kama ni sawa mbali. Msilalamike huko, msinungunike huko, mmewaibia wakulima. Si wote, lakini wako tulio wabaini. Wako tulio wabaini. Hapa tunaongea kukumbushana. Na kama hujafanya hivyo, uweke masikio vizuri, useme kwamba kumbe kuna wengine wanafanya hivyo, basi kuanzia leo tukatazane. Ikifika mahali tumuogope na Mungu. Yaani ifike mahali tumuogope na Mungu. Wewe unaweza ukaimagine kama ni mzazi wako. Amelima kahawa yake. Anategemea kile kiasi kidogo alishe familia yake, asomeshe watoto. Wewe umechukua umeweka mfukoni. Uchukua hela hii unaweza ukaona ni sawa, ni sahihi, hela zako uta enjoy, lakini ukumbuke athari unayotengeneza kwa zile familia ambazo umechukua hela zao. Wako watu wanakuja ofisini kwangu wanalia, hawana chakula cha watoto, hawana ada za watoto, lakini hela ziko kwenye AMCOS. Hela zimeingia kwenye viongozi, kwenye mifuko ya viongozi. Tufike mahali tumuogope Mungu. Ushirika wewe. Niwaombe sana wanaushirika, nimeongelea swala la uadilifu pamoja na unyaufu, lakini pia tuwalipe wakulima kwa wakati. Wako ambao wameingiza hela mfukoni, lakini wako ambao wamelipa, lakini wamelipa kwa kuchelewa. Kwa hiyo unapopata tu ile hela, basi mumfikishie mwenzako aliyeleta kahawa yake, kwa sababu anapoleta kahawa kuuza, ana shida zake, anataka nini? Anataka kuzitatua. Lakini pia wakati nimetuma vyombo viende kufuatilia malipo ya wakulima, walikuja na changamoto ya kusema control sheet sio rafiki. Ile control sheet waliotumia kuripoti sio rafiki kwa matumizi. Kwa hiyo muone namna ya kuifanya iwe rafiki. Ndio maana wanaweza kwa wanaacha, wanaamua kutumia kidaftari. Kwa hiyo tuone namna ya kutengeneza control sheet ambayo ni rafiki kwa matumizi.